jina naitwa Bora Ndanyungu, ni meneja masoko wa BetPower Afrika Mashariki. Leo BetPower tuko hapa Bwiru kwa ajili ya kurudisha katika jamii kwenye upande wa michezo. Tunajua kuna tukio kubwa sana la mashindano ya UEFA kati ya Real Madrid na Borussia Dortmund, na sisi kama BetPower mara nyingi huwa tunakuja kushiriki pamoja na wacheza mpira, kushiriki pamoja na wapenzi wa mpira, kwa pamoja kuangalia mashindano haya yanaendaje, kufurahia, kutoa zawadi mbalimbali. Kwa leo tuna furaha sana kuchangia au kuwapa timu nne zinazotoka Bwiru kwa ajili ya kusaidia kuinua michezo katika eneo hili. Tunajua kabisa wachezaji wengi wachanga wanakuwa wana ndoto za kufika mbali, na wachezaji wengi ambao ni wakubwa tunajua wameanzia huku chini. Kwa hiyo tumekuja leo kutoa jezi na mipira kwa ajili ya kuonesha support na kuendelea kuwahamasisha vijana waendelee kupambania ndoto zao za kuwa wacheza mpira wakubwa. Tumetoa jezi kwa timu nne, na tuna malengo ya kuendelea kusupport timu ndogo ndogo kadri siku zinavyozidi kwenda kwenye matukio makubwa ya mpira kama haya. Asante. Kwa nini iwe Mwanza? Tumekuja Mwanza kwa sababu tulishaanza Dar es Salaam. Kwa tuna sasa hivi tunakuwa tunaenda kila mkoa. Tunataka kugusa nchi nzima. Hatutaki tu kuwa kwenye maeneo kama labda Dar es Salaam peke yake. Tulianza Dar es Salaam, sasa hivi tuko Mwanza, tulishawahi kwenda Dodoma. Kwa hiyo hili zoezi litakuwa linaenda mkoa baada ya mkoa mpaka tutafikia hatua kwamba tutakuwa tumemaliza nchi nzima. Kwa hiyo tuna furaha sana sasa hivi kuwa Mwanza, na tunajua Mwanza ina vipaji vingi vya mpira vinavyotoka katika jiji hili, na tunategemea kwa support tumaitoa watakuja kuwa wachezaji wengi zaidi ambao watakuja kuwa wakubwa kutoka huko. Ni vigezo gani zinazotumika kuwapata timu kama hizi? Timu kama hizi huwa tunashirikiana na serikali za mitaa kujua kwamba ni timu gani, ni vijana gani ambao kila siku jioni huwa wanakuja kwenye viwanja vya mpira kwa ajili ya kufanya mazoezi ili kuweza kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo tunapewa ushirikiano, wana suggest team, tunaongea nazo, tunazifanyia mahojiano, tunaziuliza kwamba mmeanza lini kufanya hivi mazoezi, mnacheza lini, mmeshatoa wachezaji wangapi. Kwa hiyo tunajaribu kusupport timu ambazo zina muendelezo wa mara kwa mara kwa kufanya mazoezi na wenye ndoto za kufika mbali. Tunaona katika timu moja hapa walikuwa wanacheza wachezaji kama wakina Kevin Yondani, Mbishungasa. Kwa hiyo kama unavyoona ni hivyo. Sababu pengine mmepanga kuzifikia timu ngapi mpaka mwisho? Tumepanga kufikia timu nyingi zaidi. Kwa hiyo tunategemea katika kila mwaka kukiwa kuna tukio kubwa la mpira ni kufikia timu nyingi zaidi. Kwa hiyo kama nilivyosema, lengo letu ni kufikia nchi nzima, mikoa yote. Kwa hiyo tunategemea kila mwaka tunaweza tukafikia timu hata zaidi ya 50, 20, 30 kadri siku zinavyozidi kwenda. Na BetPower ni kampuni ambayo ipo muda mrefu, tutaendelea kuwepo na tuna imani tutafikia, tutakugusa kila mkoa na kila wachezaji wa chini. Mpaka sasa kwa mkoa wa Mwanza kote. Kwa mashindano au kwa wachezaji wa mpira au mazoezi ya mpira mbalimbali, tunaweza tukasema tumeshatoa zaidi ya thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 30 kwenda juu. Na kwa kuwa ndo tuna ni muendelezo kuanzia mwaka jana kwenda zaidi, tunaendelea kusupport michezo mbalimbali na sio mpira tu, lakini pia tunaangazia kusupport michezo mingine zaidi. Kwa ni tunaangazia kuwa na investment kubwa zaidi kwenye michezo ndani ya nchi. Na very soon mtaenda kusikia ni michezo gani zaidi ambayo tunaendelea kuisupport. Ni kwa maeneo mengi ambayo tumepita ni mjini. Nini mikakati yenu kuhakikisha kwamba tunafika mjini sasa kisha kwamba? Lengo letu kama nilivyosema, tulianza Dar es Salaam. Ushauri umeotoa huo kusema tufike mpaka vijijini. Kwa hiyo ni lengo letu, na tunaangazia kufika kwa zaidi kwa msaada pia kama kuna kwa ushauri. Najua tunapofikia hivi timu mbalimbali na wenyewe wanakuwa wengine pia watahamasika kwamba tupo huku. Kwa hiyo tunategemea kufikia mijini pamoja na vijijini. Ni kwa kiasi gani mnashirikiana na vyama vya michezo hasa katika ngazi ya wilaya ambapo ndio chimbuko la michezo kama hiyo? Katika vyama vya michezo tunaangazia kujua ni support gani wanahitaji. Kwa mfano, kabla ya kufanya donation hapa ya kutoa msaada hivi vitu, tunauliza kwamba ni vitu gani zaidi ambavyo mnavihitaji tuweze kusaidia na kusupport. Kwa unakuta watu wanahitaji jezi, wanahitaji mipira, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona kuna vitu muhimu kama vifaa vya michezo, first aid kits, labda mchezaji ameumia uwanjani, ni vitu gani vya muhimu vinatakiwa kuwepo ili kufanya matibabu ya haraka papo kwa papo. Kwa ni vitu kama mipira, jezi, vifaa vya michezo uwanjani wakati wa mazoezi, lakini pia na vifaa ambavyo vinahusisha na afya endapo kuna injury au kuna mtu amepata tatizo mbalimbali.
Kwa majina naitwa Saidi Kizota, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Nyamagana, ambaye leo niko hapa kwa ajili ya mashindano ya Bet Power ambao wameomba vijana wetu kwa kucheza mashindano, lakini kama sisi watu wa michezo tumefarijika. Kuna timu mbili ukiziona, mbili zinatoka Ilemela, mbili zinatoka Nyamagana. Kwa hiyo mimi nipo hapa nimewakilisha wilaya yangu, lakini moja ya vitu tulivyopenda ni kwamba changamoto kubwa ya vilabu vyetu katika wilaya zetu mbili hizi huwa ni vifaa vya michezo. Kwa hiyo tumefarijika kuona vijana wamepata vifaa vya michezo ambao ndio inaleta update mpira uchezwe. Na mpira unapochezwa ndio unatufanya sisi kuwa viongozi wa mpira. Kupitia ujio huu wa Bet Power na baadhi nyingine sasa nyingi kama chama cha soka, na mzungumzaji kuhusiana na taasisi zingine. Kwa taasisi nyingine zote zilizo zitakazosikia taarifa hii, basi ni vizuri. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao unazalisha ajira nyingi sana, lakini lazima huku chini tupate support. Kama Bet Power wanakuja kusupport huku chini kuwasababisha vijana wapande, siku ya mwisho Tanzania iwe ni nchi mojawapo au mkoa wa Mwanza ambao utakuwa na vijana wengi wanaocheza ligi kubwa duniani zinazofahamika. Ndio majina Haji Dismas Mgawe, kocha mkuu wa timu ya soka ya Channel Africa. Timu yetu Channel Africa ilianzishwa mwaka 1996. Timu kongwe hapa jijini Mwanza, ila katikati tulikosa support baada sisi wachezaji wa hiyo timu kutoka. Mpaka sasa hivi narudi mimi kwa mwalimu. Timu yetu ishatoa mastaa wengi nchi, kiwemo Mdi Joseph Shindika, ishakuwa timu ya taifa kapteni, Mdi Shongasa ambao sasa hivi anaongoza kwa magoli, Kevin Yondani, Mwinyi Kazimoto, David Wende, Oscar Joshua, nani, Eric Majaliwa, Ubadia Mungusa, wote ni maprofessional nchi. Lakini kwa sasa timu yetu inahitaji vitu support kidogo, kutokana na unavyoiona timu yetu vijana ndio hao wanacheza, lakini jezi yenyewe hawa sport hawa betting pesa ndio wameweza kutupa jezi kwa siku ya leo. Kwa hiyo kwa tunahitaji tupate support. Hichi kitu kilichokuja hapa kwetu tunashukuru sana, kwa sababu kwanza tunajitangaza, pili na imani vijana wangu jinsi nilivyoandaa, na imani kutoa kina Mdi Shongasa wengine, kuwatoa kina Kevin Yondani wengine, mwisho wa siku kwenda kuuza wachezaji hawa Ulaya. Kikubwa tunachoomba tupate support ili ya vijana waweze kuendelea. Kwa majina naitwa Ali Mohamed, ni kapteni wa timu ya Tiger FC, na ni miongoni mwa wachezaji ambao nichezea Tiger FC. Mimi ni mnufaika katika mashindano haya ya Bet Power ambayo yameanzishwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa timu yangu ya Tiger FC tumejiandaa vizuri kwa mashindano haya, kwa sababu ni timu ambayo yenye nidhamu na morali ya hali ya juu. Lakini pia kitu kingine, mashindano haya ni mashindano ambayo kiukweli mashindano mazuri, lakini pia ni mashindano makubwa ambayo yanaleta chachu katika vijana sisi ambao tupo mitaani, ambapo tunapambania vipaji vyetu ili kuendeleza morali na vipaji vyetu ambavyo tuko navyo. Lakini pia kitu kingine, mashindano haya utufanya sisi wachezaji kwa ujumla tuwe au tuendeleze hizi juhudi zetu ambazo tuko nazo na kupambania ujuzi ambao tuko nao. Lakini pia kitu kingine, morali yetu katika timu yetu ya Tiger ipo juu, na tutahakikisha nafanya vizuri katika mashindano haya ya Bet Power. Lakini pia tunashukuru sana kampuni hii kubwa ya Bet Power kwa kutuchagua timu yetu iwe ni miongoni mwa timu ambazo zinashiriki katika hii ligi ya Bet Power.